Tumsifu Yesu Kristu. Mama Maria Malkia Mitume, utuombee. Masomo ya Misa Takatifu, Jumanne, Juma la 25 katika kipindi cha kawaida, mwaka A. Somo la kwanza, Esra, sura 6, mstari wa 7, 8, 12 ba, kisha 14 hadi mstari wa 20. Somo katika kitabu cha Ezra. Siku zile, Dario, mfalme aliwaandikia magavana wa jimbo la ng'ambo ya mto akisema, mwacheni gavana wa Wayahudi na wazee waendeleze ujenzi wa nyumba ya Mungu na wapajenge upya mahali pale pa awali. Ninatoa pia amri hii juu ya kushughulika kwenu na wazee hao wa Kiyahudi katika kuijenga upya tena hiyo nyumba ya Mungu. Kutoka hazina ya kifalme, yani kodi za ng'ambo ya Alfrati Magharibi, gharama za watu hao zilipwe kikamilifu bila kukawia ili kazi isikwame. Mimi Dario nimetoa amri hii, lazima itimizwe kikamilifu. Nao wazee wa Kiyahudi wakitiwa moyo na mahubiri ya manabii Hagai na Zakaria mwana wa Ido, walifanya maendeleo ya haraka katika ujenzi. Walifanikiwa kumaliza ujenzi kadri ya amri ya Mungu wa Israeli na amri za wafalme Sairusi, Dario na Shalachata, mfalme wa Uajemi. Hekalu lile lilikamilika kujengwa siku ya 3 ya mwezi Adari, katika mwaka wa 6 wa utawala wa mfalme Dario. Wana wa Israeli, makuhani, Walawi na watu wengine walipopanda kutoka uhamishoni, waliadhimisha kwa shangwe kuweko wakfu wa hekalu la Mungu. Kwa kuweko wakfu kwa hekalu hili la Mungu, walitoa sadaka fahali 100, kondoo dume 200 na wanakondoo 400, pamoja na buzi dume 12 kuwa sadaka ya dhambi kwa Waisraeli wote, kadri ya hesabu ya makabila 12 ya Israeli. Baadaye wakawaweka makuhani kwa vyeo vyao na Walawi kadri ya zamu zao za utumishi wa ibada ya Mungu kule Yerusalemu, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Musa. Hawa waliorudi kutoka uhamishoni waliadhimisha Pasaka katika siku ya 14 ya mwezi wa kwanza. Walawi ambao kila mmoja alijitakaza kwa ajili ya tukio hilo, walifanya matoleo ya sadaka za Pasaka kwa ajili ya watu wote waliotoka uhamishoni, kwa ajili ya ndugu zao makuhani na kwa ajili yao wenyewe. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura ya 122 mstari wa kwanza hadi wa pili, 3 hadi 4a, 4b hadi 5. Kiitikio: tuingie kwa furaha nyumbani kwa Bwana. Tuingie kwa furaha nyumbani kwa Bwana. Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Sasa miguu yetu imesimama ndani ya malango yake, e Yerusalemu. Tuingie kwa furaha nyumbani kwa Bwana. Yerusalemu uliojengwa kama mji ulioshikamana, ndiko wanakopanda makabila, makabila ya Bwana. Tuingie kwa furaha nyumbani kwa Bwana. Kama ilivyo sheria ya Israeli, ili walitukuze jina la Bwana, humo vimewekwa viti vya hukumu, viti vya nyumba ya Daudi. Tuingie kwa furaha nyumbani kwa Bwana. Aleluya, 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 aleluya. Wanaheri wenye kulisikia neno la Mungu na kulishika. Aleluya, aleluya, aleluya.
Haleluya. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Luka sura 8 mstari wa 19 hadi 21. Wakati ule mama yake na ndugu zake walikwenda kumtazama Yesu, lakini walishindwa kuonana naye kwa sababu ya umati wa watu. Akapashwa habari, mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kuonana nawe. Akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ndio wenye kulisikia neno la Mungu na kulifuata. Injili ya Bwana. Sifa kwako e Kristo.